Happiness anajikuta akiingia katika mtego, anajikita akijiingia katika jaribu ambalo amejitakia yeye mwenyewe. Tunaweza kusema amejitakia yeye mwenyewe kwa sababu anafahamu vizuri uwezo wa RK, na RK amempa zile zawadi alizopewa na mtu aliyokutana naye kule, na akamwambia asiziache, lakini ameshindwa kusikia, ameamua kuziacha, na mzimu ambao umekuja kwa sura ya Daniel unataka kumtafuna. Nini ambacho tunakwenda kukiona sasa katika sehemu inayofuatia? Lakini tunaona pia vijana ambao wameshauriwa na RK waweze kuchukua zile rozali, wote wameweza kukataa, kasoro wachache tu ndio ambao wameweza kuchukua, na wote wanakataa si kwa dhamiri yao, kwa sababu kila anayetaka kuchukua akimwangalia Ben Lee anaailisha. Ni kusema kwamba wanakataa kwa sababu ya msukumo wa Ben Lee, si kwa sababu ya msukumo kutoka ndani ya nafsi zao. Kiuhalisia wanatamani kuweza kukaa katika upande wa RK, lakini hawaelewi upi ni upi. Hawaelewi ni Ben Lee ama ni RK. Mambo yanazidi kwa magumu. Lakini kinachofanya hawa vijana waendelee kupata tabu na kuteseka ni kwamba hawasikii, hawaambiliki. Hebu niambie kwa mfano mzuri hapo Happy. Yeye ameshauriwa vizuri kabisa, lakini bado anaacha ushauri aliyoambiwa mpaka anakuja kuwekwa katika lada hiyo hapo ya mzimu. Na mzimu unakwenda kumtafuna. Nini ambacho tunakwenda kukiona sasa? Ben Lee ataendelea kukomana msimamo wake na kuwazuia vijana wenzake washindwe kupokea zawadi ambazo RK amekuja nazo, na hizo RK anaamini ni kitu pekee ambacho kinaweza kikawasaidia, ni kitu pekee ambacho kinaweza kikafanya waweze kutoka katika eneo lile. Lakini bado msukumo wa vijana wenzake unakuwa ni mdogo zaidi. RK anajaribu kupambana kwa kadri ya uwezo wake, anajaribu kutumia nguvu zake zote, anajaribu kumuomba Mwenyezi Mungu, lakini mapokeo ya vijana yanakuwa ni madogo. Tazama hapo, wakati RK anapambana, mzimu nao unapambana kwa ajili ya kuweza kuangamiza. Kilichotakiwa ni kwamba vijana wenzake na RK wabaki katika upande wa RK, pengine wangeweza kupambana na kuushinda huu mzimu, lakini sivyo. Daniel anafahamu kila kitu kuhusu RK, na anajua fika uwezo na nguvu za RK, lakini bado anashindwa kuwa jasiri. Anaamua kudumbukia mikononi mwa Ben Lee ambaye hana jambo lolote, hana kitu chochote. Anajaribu kuzungumza tu, nadhani katika wahusika ambao watakuwa hawapendwi kuliko wahusika wote katika movie hii, basi ni Ben Lee. Ujuaji wake, ubishi na mambo mbalimbali ndio yaliwafanya waingie katika jumba hilo hapo, wrong house. Maana laiti kama wangesikiliza ushauri wa RK toka mwanzo, pengine wasingefika huko. Lakini Ben Lee alijifanya mwamba na bado anaendelea kuonesha makucha yake. Itoke, ni moja tu kati ya sehemu za uhusika ambazo zimejengwa na imejengwa kwa Ben Lee, lakini ni mbaya zaidi katika uhalisia. Tunamwona jamaa huyu hapo kutoka katika ulimwengu mwingine kabisa akijaribu kumshauri RK nini ambacho anatakiwa kuweza kufanya. Amempa zawadi za chain ambazo chain hizi zina rozali, na amemwambia kuhusiana na chain hizi kwamba aende akazitumie, awape na marafiki zake, awape na wenzake, na mara baada ya kuweza kuwapa zitawasaidia kuweza kutoka katika jengo lile. Lakini hata wakitoka watakuwa wamepotea kabisa, hivyo ni bora watoke wapotee, waanzie huko wataka kuanzia, kuliko kuendelea kubaki katika jumba lile la mizimu ambalo linawatafuna watu. Kwa hakika movie ni tamu, lakini ubishi wa vijana ndio ambao unafanya waweze kuhangaika, waweze kuumia, waweze kuteseka, waweze kuingia katika majaribu ambayo hata wenyewe hawayawezi. Tunakwenda katika sehemu ya kumi.
tunadhani ni nini ambacho Mwamba RK anakwenda kukifanya? Ni mara baada ya kuweza kushindikana kupokelewa kwa zile chen kwa marafiki zake ambao yeye anafanya kwa kupambania. Je, atatumia nguvu au atafanya nini? Lakini vipi kumhusu dada yetu pale Happiness ambaye yeye amefall in love kwa RK na ameelekezwa uhalisia wote, lakini bado anaonekana kuwa ni mgumu. Na tumeona ametaitika katika engo, amebanwa katika engo za mzimu huo hapo. Mzimu umemtaiti kisawa sawa, tayari umekucha kutoa shoka, tayari anakaribia kuweza kuuawa. Na tumeona kweli zile cheni zilikuwa na msaada mkubwa, kwa sababu alipokuwa ameshika ile chain Happiness, mzimu ulipokuwa ukijaribu kumlenga katika targeti zake ilikuwa inashindikana, mpaka pale alipodanganywa na kutupa cheni hiyo, ndipo ambapo mzimu huo umejaribu kuweza kujitokeza kwa sura tofauti ili uweze kumwangamiza. Ase, movie imetengenezwa vizuri, ina sehemu za kuweza kuvuta simanzi, ina wahusika ambao wanaonekana kuweza kupendwa zaidi akiwemo RK, lakini ina wahusika ambao wanaonekana kuweza kuchukiwa zaidi akiwemo Benly, na wanachukiwa kutokana na tabia zao ambazo wanajaribu kuweza kuzifanya. Maana kila harakati zinavyojaribiwa kuweza kufanyika kwa ajili ya kuweza kujiokoa, Benly amebaki kuwa mwiba. Hapa ndipo ambapo tunajifunza kwamba kuna muda tunatakiwa kuweza kupunguza ujuaji, kuna muda tunatakiwa kuweza kupunguza kujifanya tunaweza kila kitu ili kupisha mambo mengine yaendelee. Huu ndio ungwana ambao ulitakiwa kuweza kufanywa kwa Benly, aweze kuacha ujuaji, aweze kuacha umachino ili kupisha mambo mengine hususan kwa RK yaendelee, na hatimaye kuweza kuokoka na kujitoa katika jumba hilo. By the way, movie imekaa vizuri na visa vimepangiliwa vizuri zaidi. Kwa leo tunaishia hapo. Jambo la msingi ni kuombe, nenda katika channel ya Chinga Media, katazame since episode number 1 paka hapo ilipoishia, na urudi kwetu utupe support ya kuweza kusubscribe, like, share na kuturn on notification ili uweze kupokea chambuzi mbalimbali za movie mbalimbali zinazoendelea kurushwa hapa za kibongo, na makala mbalimbali za elimu na maarifa zitakazokusogeza karibu zaidi na ulimwengu huu. Huna channel nyingine nzuri zaidi ya kukusogezea vitu hivyo zaidi ya channel hii. Utoke uende wapi? Baki hapa hapa, tulia njia kuu. See you the next time.